batongereto ni rumano mweto uri ni managing director wa Rwangiro Meruasco ni baiki nyetero tere ni rwatimauge shikombunge kya buri nikenda gukinya maurita ni jegi ya otheru muno muno bambiriti na waki bwa biorobia kinande ari akaribara bethirite bayaka biorobia kinande ni bethirite bakinenkerwa cheki irenjire mwe ya kubekira inya ari abaki ari atongerie bane bawote kuona timau nende neketi na kwa municipality dirikari county ya Meru Rungu Rwangaba na Kawira Mwangaza ni bethirite bayikira muno muno otheru na kuria nende akali ibare batiere batira akabiorobi ibya kinande bombe kubiaka kuona dirikari ya county ya Meru pare yoko bekira inya unajenga choo unatuambia tunakuletea cheki yako na many people can attest wenye wamemaliza tumewapatia so far vile umeambia tumefika 70 tumepeana checks na leo tunakuja kupeana checks za choo 28. Kwa hivyo ukijenga choo moja unapata 20, ukijenga mbili unapata 40, ukijenga tatu every toilet ni 20,000 vile liwaelezea. Na hizi choo vile wa public health officer alisema ni za kusaidia hii town yetu. We want this town to grow, na hii town iwezi kuwa kama haina usafi. Hata watu hata kufurahia kukuja Kimau kama haina usafi. Kwa hivyo tukifanya hii town ikuwe safi kabisa, tutaweza kufanya mambo mengi. Na vile mesikia wa administrators wameongea, governor yetu she's committed kuhakikisha hii town yetu imekaa vizuri. Juzi mmefanywa municipality, governor aliwapea kukua hiyo chata ya kuwa municipality. Kwa hivyo vile mmepewa chata ya kuwa municipality, na sisi wacha hii akili yetu ianze sasa kufikiria kama Timau ni town kubwa. Kama hii project ikikuja tunaiembrace mara moja, inatusaidia. Kire ya karibaraba wiki nyetie ni bona nite kuwerirwa muno etware ba icho kenkazo kiringa bana kawira Mwangaza kuithirare mutongeria wa mbere wiki rotheru bakiwa town yene ndeke ethira iri no theru bo kiwango kya iguru kuona akaribaba inge eba kurekia na kwamukira Mauritani na nkuru kibaita na mbere na waka biorobi araba wete ni njire mwe ya kuthiria mirimo emingere yuma na kena ruko ora kwaga biorobi biaya na muno muno kaite ne kaka mbura yeregiri kura kaita konde. Kwa Roslyn, ni ni wanda administrator wa Timau. Kone tuko ya maabu ya tuwe na kuguro huku inge tena ya Timau municipality. Non tukwa kuhuthirwa kuhu na Antuba Mewasco na amona county government of Meru. Kisho kairi angava na wetu mkado mwono non tukwa project hile inyindia kumefira Timau iti yeto. Atu vivo era angava na tukuendete na tukiendelea kukwenda na itu kurombera Mungu mono kinyano ntuko matujala ili mbele yaku akitaka kanande kushokire kalo mono na kukinya kwa kulika na ntuko Timau na modern sanitation itu ijenuweje ne 20 million Timau na antubeto na hapa tukari aja na ntuko wa sanitization na rural areas bere mradi tu jurari kiri urban areas peke yake kwa municipality kwa baradi dagia kati project amwangara ndi no bete kurugura ere wadi onde atu geibwega nonto atu beto bakomba ku findika atu beto bakomba ku gea biorobi biega no deru ku kedra burebo a high standards Timau na atu geibwega nonto Timau kwe challenges nyingi tu ina slum areas. Lakini mwangana adeno mbeto tulika na angava na wetu kenda tumba kwa upgrade kana kwa upscale biorobi yetu kila tulina vio kuduru the wafadhili betu parabo mbeto kutoa 20 million na angava na wetu wana ibuega atu betu kwa mbeko karabuega tumbe kugeotheru kurabu kuendeka kenda mirimo yomba kwenye adene ya community yetu. Uni kuzo kwa mwai masalia ingo choki angago ingaba na wetu na ito tukumulombela tukade nawe muangali ya Mungu akeda na nyuria atutere etie mantu ya siyachi yo deru niya dhidi ite wetu niya kute mtu weja na wetu kaidili age fuga ate kweli ito tega o ingaba na la de kiri ya tukuroba tu avari ya tuina meaka uva 7 tegu ita meguru kana ita tauni ita wadu tutere ego tu
mantu ya kioro todo ke u ne subject donki to kago zeru watu ka to waku arana to te kinya me akeha so na shukuru kwa gavana yetu na hii watu yake wa Kotimao, sababu sijaona hata siku moja wakitukosea, na ni asanti aongezwe hekima hiyo ya kutuombea misaada. Tukwe na ringi wangu ile chomono mbeta wa Rose Nguta, na tukwe na ringi tukwe kugwedwa ntoba mantu jarando na jakibua tukwe ile chomono ntoba gavana wetu kutuletera mulandi jojo jwa kuhibide vya bioro bibi yega kenda toka rabu kwega ngete kia nande kinye mbili mwera mingira ijaga nendo kwa loje kwa ruko bigeta nambela bikie ya kagwa toke batwe karabu kwega ito kugwerwa mwono no nizi kwenda mwono ura toata tokie eja kwa no winya barabange bakona atoga atambia nkuma kere atoribeto barabatira menyora bakwenderea nikenda na boba komba kuwaka bioro biyao na murandi juwete na mbele kubwega na ito kukwa kajitaka kega kukana bautwe na tuisho kajankado inyingi mono tukwende teturia ntuba timao na mono mono awa timao wond tukiankado chieto na tukuga ibwega na Mungu akubariki na akubariki tena na tena. Karimi Ombabu, Keri Botera Baite TV na Baite FM.